vile vitu ninavyovishuhudia niseme kiufupi. Yaani maisha yangu yamebadilika kutoka kwenye hali ngumu ile niliyokula na niliyokuwa napata mlo kwa siku mlo mmoja, sasa nakula milo mitatu kwa siku. Sababu iliyefanya mpaka nijiunge, nikawa nahangaika sana. Ukifika msimu wa kulima tunatafuta hela hatupati. Ndio nika akaja mwalimu akawa ananifundisha, nikalizika ndio nikaingia kwenye kikundi. Baada ya kuingia kwenye kikundi nikawa napata mkopo nalima na trekta. Mpaka saizi namiliki shamba heka 15. Ndiyo, kumeleta mengi tu mabadiliko kwenye familia yangu. Yaani nilikuwa sina chakula, vyakula, mabadiliko yalikuwa mengi katika familia yangu. Bajeti ya chakula kwa kweli kwa sasa ninayo. Kwa kweli ninaweza nikazungumza. Kwanza kabisa kipindi cha nyuma hata kulima tulikuwa tunatumia kupanda kwa jembe la mkono. Hata na ng'ombe tulikuwa hatulimi, hata na trekta tulikuwa hatulimi. Hata chakula ndani kilikuwa shida. Hata kwenda kuchota maji bombani ilikuwa shida nijitushe kichwani. Lakini kwa sasa nimebadilika kwa kweli. Yaani hali ya kimaisha ilikuwa ni ngumu sana. Chakula chenyewe kilikuwa shida, wakati mwingine mnapata kwa siku mlo mmoja. Yaani ilikuwa ni shida. Lakini tulipoingia kwenye vikundi vya pamoja nimepata faida kubwa sana. Kwa sababu kwanza mimi ninaweka kidogo kidogo, wakati mwingine ninakosa hisa kabisa kutokana na hali ngumu, ninaweka hata shilingi 500. Wiki lijalo nitajitahidi nitapata hata 3000 nitaweka. Kidogo kidogo kile nilipokuja kumaliza mzunguko nilipata akiba iliyo kubwa zaidi. Alafu nikaanza kutoka kwenye hali iliyo ngumu nikaingia kwenye hali nzuri kiasi. Mpaka sasa nalima na matrekta, baisikeli ninayo hata ya kuchotea maji bombani. Kwa kweli ninaona nimebadilika kwa kweli. Mkopo wangu wa kwanza nikakopa 150,000 ndio nikanunua mbegu ya mihogo nikapanda heka zangu 3. Ilipofika mwaka jana mwezi wa 11 nikaiuza nikapata 500,000. Nikarudisha ile 150,000 nikajengea nyumba yangu. Ndiyo. Na uhakika na ninapata usalama kabisa. Ninachopanga kukifanya ni maendeleo yangu yaendelee tena, yaongezeke. Napanga kulima, biashara hiyo hiyo, niwe na maendeleo kufuga,